Hello wapendo watazamaji wa Shahidi Television, ni kipindi kenu habari za mtaa ambazo zinaletwa kwenu nami Aroi Zawadi. Habari za mtaa, tunapita makarti, tunauliza watu vipi wanaonaje muziki wa nyumbani na vipi wanasikiaje. Mwisho wa mwezi tunakutana kwenye Shahidi Television, huko tunatoa mshindi wetu, msanii gani ambaye alisikika na msanii gani ambaye walipenda. Bado challenge yetu iko pale pale, na leo challenge yetu tutaifanyia mukarti Mulongwe. Huko tunauliza washabiki wanasikiaje nyimbo za watoto wa hapa kwetu nyumbani. Usikose kutembelea channel yetu ya YouTube, huko una comment, una partage na pia una aime. Asante sana. Ne bado challenge yetu iko pale pale, tuko Mlongwe, tunakiuliza mashabiki vipi wanaonaka muziki wa nyumbani aje na vipi wanausikiaje. Na kutana na badada wa jene Sami yetu hapa, watatuambia mawili matatu kuhusu wasanii wetu. Jambo. Jambo. Unaitwa nani? Naitwa Elene. Da Elene, unafuataga nyimbo za hapa kwetu Vira? Ndio. Na ni msanii gani ambaye unakuwa unapenda hapo Vira, lakini nyimbo zake unakuwa unapenda? Sadi Baba. Jua nini Sadi Baba? Anapenda sana tu Sadi Baba. Anakuwa ananibariki sana kwa nyimbo zake. Na ni nyimbo gani ambayo alimbaka mpaka ukapenda? Naogopa madepanse, naogopa madepanse, naogopa madepanse mama. Wewe unaogopa madepanse na uko fia? Hiyo maana yake iliweza nigusa sana. Iliweza kukufurahisha. Ndio. Tunashukuru sana. Ukikutana na Sadi Baba utaweza mwambia nini? Anaweza tu mwambia kuraje na mpatia tu mkono juu napendaka sana nyimbo zake. Asante sana. Mimi nakutana na kakaangu naye hapa. Jambo. Jambo. Mboko mrefu kwa. Shuka hapa sasa, shuka hapa. Okay, vile. Jambo. Jambo. Jina lako nani? Mimi ndo Zanigrey. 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 Okay. Unafuata nyimbo za wasanii hapa? Na mimi niko mshabiki wa hapa. Wa wasanii wa hapa kabisa. Ndio, ndio. Na ni msanii gani ambaye unakuwa unapenda gimbo na furahi? Niko wa msanii mimi napendaka ni Mr. Gave, mwanaimbaka na furahia ni Ashiliana. Unapenda Mr. Gave mwenye mpaka unafurahia ni Ashiliano. Nyimbo gani ya Ashiliano unafurahia unampenda? Ashiliano ni nyimbo ni bajaji, nyimbo yake ya kwanza yeye aliuza imba. Au unajua hata kapasi kadogo? Ah. Bajaji sio yangu mukanye, bajaji sio yangu. Na ni nyimbo gani ya Ashiliano unaweza penda waimbie ex wako? Ah. Waimbie ex wangu. Ashiliano kuna nyimbo za mingi se bateza imbie ex wangu. Na mimi naweza mwambia tu angalie tu muziki tu ya bien atemba juu ya Baex. Ndio la muomba Ashiliano. Ndio. Juu kwa napiga nani? Baex tu bangu, Baex bangu, ni kwa Baex wa mingi. Kwa Baex wa mingi sana. Ndio. Tunashukuru sana kutara Ashiliano, tuweza mwambia nini? Naweza mwambia courage na felicitations sana na mukazi alianza emo hapa nyuma na akajikaza na mpaka hivi kisi anaendelea. Asante, tunashukuru. Okay, okay, merci. Utasamia Baex basi. Oh, kusalimia Baex bangu na wasalimia kupitia radio Shahidi TV. Asante sana. Okay, okay. Nafuata mwingine dadangu hapa naye atatuambia tu mauli matatu, atuambie juu ya basani wetu hapa Uvira. Jambo. Jambo. Jina lako nani? Fura. Da Fura, nafuata nyimbo za wasani. Ndio. Unapenda msanii gani? Ah, napenda tu Sadi Baba. Kisi tu na mange muziki yake napendaga tu, na ngupa madepansa na njoo tu ina furahi yake muziki yake. Tunashukuru sana sana. Ndio, asante. Nafuata sasa bapeti yangu, bapeti ya mwingine. Na watuambie kama wanafuataka nyimbo za wasani ama abafuataki nyimbo za wasani. Jambo. Jambo sana. Angalia kamera yangu. Unaitwa nani? Gile. Kagile. Unafuata nyimbo za wasanii wa Uvira? Ndio. Unapenda msanii gani? Sadi Baba. Sadi Baba? Alimba nyimbo gani?
Nagopa ma dépense, nagopa ma dépense, maman. Ah, il rappelle nagopa ma dépense. Tu vois, nous allons perdre, nagopa dépense. Ni vite tout dans ma dépense tout. Tu lâches quoi? Di. Eh voilà, tout comme mon quartier en Mulongwe. Pale banasema bapendaka basani na kila mtu anasema msanii ambaye anakuwa anapenda. Challenge yetu inaendelea, tuko hapa quartier Mlongo, tutazunguruka tuwapatia maoni ya watu usitoke kwenye Shahidi Television. Ewa, na challenge yetu bado iko pale pale, tuko mu quartier Mlongo huko, tunauliza maoni ya watu, watuambie. Tunatembelea kwa kioski moja hapa, tunaona wakaketu anekala hapa, watuambie maoni matatu kuhusu jambo. Jambo sister, karibu. Karibu sana. Pardon peti yangu nikale kwa hapa niongee na jamaa langu hapa. Jambo jambo. Jambo sana sister. Unaitwa nani? Kwa hii sasa mimi naitwa Degaragement. Degaragement, nafuatilia nyimbo za basani ba Uvira. Ndio ndio, kwa tena kwa sana sana na tena mimi ni manager. Na ni msanii gani ambaye unakuwa unapenda sana pa kwetu Uvira, unakuwa unafuatilia na nyimbo zake gani unakuwa unapenda? Nafuatiliaga nyimbo za Mr. Gave sana. Jua nini Mr. Gave? Mr. Gave anakuwa anafurahisha partout. Sehemu ambayo mimi natembea mu West Africa Community. Naenda sehemu mbalimbali kwa mavazi yangu yote nazionaga vema na zinafurahisha popote ambako tunaikala tunatulia. Na nyimbo gani ambayo ilikufanya mpaka ukampenda Mr. Gave, wala ni nyimbo nyawezi lala bila kusikia nyimbo yake gani? Oh sister, nyimbo za Mr. Gave zote, presque zote zinafurahisha tu, zote sijaonaga nyimbo yake mbaya sana. Labda nikitaka tu kujua titre ata nyimbo moja tu. Bashabiki bayelewe kama ni kweli unasikia ka Mr. Gave. Biangene. Ole biangene ya. Asante sana. Jambo? Jambo sana. Unaitwa nani? Ya. Mimi nafahamika kwa jina la Makis Garso de Ville. Garso de Ville, unafuatiliaka nyimbo za wasanii wa hapa? Ya, tena sana na tunawasapoti. Na ni msanii gani ambaye unakuwa unapenda hapo Uvira, msanii gani ambaye unakuwa unatoa sapoti? Nikisema msanii mmoja nitavunja wengine nguvu, sababu sisi ni wa manager, tunasapoti watu. Nikisema napendelea huu sana, itakuwa kama hivyo navunja watu moyo wa kufanya vitu vingine vizuri. Lakini mziki wa Uvira, naipa big up sana kwa vijana wetu wote wa Uvira. Uteza kuwa na basani bengi ambao unakuwa na support, unakuwa unafuatilia, kuna kwaka tu moya mwenye na kwaka kuroho, unakuwa unapenda, unataka usikie nyimbo zake, labda uko unauzisha na unasikia kangoma kadogo kadogo na kuburudisha shemeji kakuvuruga kule, unapenda usikie muziki na ni msanii gani? Kwa hiyo swala sister, siwezi kukuficha kama vile msanii hapa tuna vipaji. Ileka tuna vipaji na wasanii wote wanajua. Wakina King Knife, Washil, kama Gisi Braza amesema, Mr. Gav na wengine wanajua. Na ni mashauri gani ambayo tutapatia wasanii wa Uvira? Kama vile mimi manager, nitaweza kusema tuendelee tu na hilo tuko nayo, na kwa hii kazi mmefanya ni nzuri sana. Asante sana. Asante. Ewa, tuko bado mu quartier Mulongwe, kwa challenge yetu inaendelea kuhusu wasanii wetu wa Uvira, mstoki kazi wa TV yako Shahidi TV, maana utapata kujua mengi zaidi. Challenge yetu bado iko pale pale, tuna wakaka yetu wako mkazi na tutauliza mawili matatu kuhusu wasanii wetu wa hapa Uvira. Batatuambia, wanianzi kwa kaka hapa. Jambo kaka. Jambo jambo. Jinako nani? Jinangu naitwa Nyindu Boy Barwani. Pole kwanza na kazi. Oh, kilisha poa. Unafuatilia nyimbo za wasanii wa hapa kwetu Uvira? Ndiyo, nazifuatiliaka. Na ni msanii gani ambaye unakuwa unapenda sana, wala gimbo tuzatumika kabisa kwa sikia mwekutera?
Bo msanii mwenyewe anafaa kiimba na mimi nafurahia sana na ngoma zake nazifuatiliaka. Kwa msanii anaitwa Mr. Gave, Force Gave. Jua nini Mr. Gave? Ndio ni msanii kwanza miziki yake inakuwa kama ujumbe ndani. Ndio naipendea sana. Na ni nyimbo yake gani utaweza kuona jua titre au unakuwa unasikia sana? Muziki yake ina hiyo titre. Hapo na muziki mingi, sasa muziki ya Muyale. Ni muziki ya mzuri, huko muziki ya ni msimseme. Huko muziki ya ule wangene. Na ukikutana na Mr. Gave utaweza mwambia nini? Kama ushauri utaweza mpatia kama mshabiki wake. Mbo, nikikutana na Mr. Gave ndoza mshauri akaze kwa bidii. Akona bidii na asikate tamaa. Aendelee vile na kolabo zake apige kolabo na wasanii wa mbali, wa nje na ajikaze kwa hilo. Asante. Okay, okay. Jambo kaka. Jambo dada. Jina lako nani? Bananiita Wilonja Heritier. Auzi vula chapo kadogo. Poto. Bana kuita nani? Wilonja Heritier. Unafuataka nyimbo za wasanii hapa Uvira? Nyimbo za wasanii hapa Uvira nafuataka. Na msanii gani ambaye unakuwa unapenda sana? Napendaka Ashilian, napendaka King Knife. Na kunyimbo gani Ashilian alikufako kampeni? Mbo mutaachana tu. Na King Knife? Tushabijua. Na ushauri gani unaweza patia King Knife wala Ashilian? Mbo Ashilian ushauri ndeza mpatia aendelee na nyimbo zake, kwa sababu nyimbo zake zinatuelimisha sisi vijana. Na King Knife ushauri gani unaweza mwambi? King Knife ndamweza mshauria aongeze bidii kuimba yake. Asante sana. Asante dada.